الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na nyote mnafuatilia vipindi vyetu, leo insha Allah tunaendelea na kipindi chetu cha at-tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu, kijumuisha adabu za Uislamu na mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuatekeleze katika jamii yetu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam leo insha Allah tunaenda katika kipengele kinachosema adabu al-madrasa. Adabu al-madrasa, adabu za madrasa. Madrasa sawasawa kama ni madrasa za Qur'ani ama shule, na kila sehemu ambayo watu wanakwenda kujifunza kuna adabu zake, kuna mambo ambayo anatakiwa mwanafunzi awe nayo katika mazingira yale. Kama yepi? Mwanafunzi ana wajibu wa kuwa na adabu kamili katika madrasa. Moja, anatakiwa kwanza achunge kanuni za ile madrasa, asiwe mwenye kupiga makelele na kutoa masauti na kushauti, aheshimu vifaa na nyenzo zote za madrasa, na ambazo ndizo zinazotumika kwa ajili ya kujifunza watu. Mathalan, meza, viti, vitabu mbalimbali, ubao na vitu vingine ambavyo vinatumika katika kujifunzia. Kwa hivyo, moja kati adabu ya madrasa, ili madrasa uitendee haki, uwe na adabu nayo mwanafunzi, basi mwanafunzi anatakiwa aheshimu na ahifadhi na alinde vile vifaa ama zana zilizomo mle katika madrasa, kwa sababu lau wangelivunja waliotangulia, basi na wewe pia usingevikuta. Kwa hivyo unakuta sasa unakwenda kufisidi manufaa ya jamii. Kwa hivyo, moja kati adabu za madrasa, mwanafunzi anatakiwa achunge na alinde vifaa na nyenzo zote za madrasa. Lakini pia anatakiwa atekeleze na achunge maagizo ya walimu wake wanaopatikana mle madrasa. Na hii mfano katika kipindi kilichotangulia tulizungumza kumtii mwalimu. Na mara zote mwalimu ama ustadhi ataamrisha yaliyokuwa mazuri katika madrasa ili madrasa iendelee na mwanafunzi aendelee. Kwa hivyo, moja kati ya adabu za madrasa ni mwanafunzi kutii amri za walimu na kanuni za skuli kwa pamoja, na pamoja na kutekeleza amri zao. Lakini pia mwanafunzi anatakiwa awe na adabu, awe na heshima pamoja na marafiki zake, kwa rafiki zake na majirani zake. Asiwe mkorofi au kuwa mgomvi kwa rafiki zake, na anatakiwa aishi nao kama ndugu zake kabisa wa damu. Lakini pia mwanafunzi hatakiwi kujifaharisha kwa wenzake kwa kile ambacho yeye amejaliwa katika mali au katika mambo mengine, kwa sababu katika madrasa kuna wanafunzi tofauti tofauti wenye uwezo tofauti tofauti. Hivyo unatakiwa uendane na hali za wenzako katika madrasa, wala usiwe mwenye kujifaharisha. Lakini pia iwapo mwanafunzi ataadhibiwa ama mwalimu atamtia adabu mmoja kati ya marafiki zako pale madrasa, basi wewe hutakiwi kufurahi kuonesha kwamba una furaha kwa fulani kutoa adabu au kwa rafiki yangu kuadhibiwa. Kwa hivyo, hizi zote ni adabu za madrasa ambazo mwanafunzi anatakiwa awe nazo. Lakini pia katika adabu za madrasa, anatakiwa achunge ile madrasa kwa ujumla na aone kama ni nyumba ya kwake, ama aiheshimu, aone kama nyumba yao, kama babu nyumba yao anataka iwe safi, iwe haina mbomoko, si mbovu, nzima, nzuri, inaheshimika, hakuna makelele, basi kadhalika anatakiwa aheshimu madrasa, iwe salama na aifanye kama nyumba yake. Kwa hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu,
tunahamasishana, tunahimizana katika akhlaq al-islamia ama at-tarbiyatu al-islamia, malezi ya Kiislamu, na kama tulivyoona leo adabu za madrasa. Tufiki hapa kwa leo, tumwombe Allah tujalie miongoni mwa wanaosikiliza kauli njema na kuzifanyia kazi. Wala afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi.